Wengi walimiminika kutoa heshima zao za mwisho kwa afisa huyo wa polisi ambaye siku zake za mwisho ulimwenguni zilijawa na sintofahamu si haba. Mommy have passed on, but your memories will always live on with us. Safari yake ya mwisho ikisheheni malimbikizi ya sifa kutoa kwa familia pamoja na wanawe. We will be forever grateful and thankful that you are our mom. Caroline alikuwa discipline girl. Baadhi waliofika hapa wamemjua afisa huyo kutoka utotoni mwake kama vile walimu wake. Lakini wakati alikuwa nyawa, she was a discipline girl, alikuwa anacheza football. Mazishi hayo ambayo hayakushuhudia tamaduni za kipolisi kama vile mizinge 21 yalifufua gumzo kuhusu namna Chemutai kama anavyojulikana alikutana na mauti yake. Ile tu ilionekana pale ni kwamba chenye iliua Chemutai Caroline ni risasi moja. Risasi moja ile ilitokea hapa ikapitia pande hii. Hiyo ndio ilisababisha kifo yake. Huku familia yake ikidai kujua ukweli. Sipokuwa sasa atujui kama yeye mwenyewe ndio alifanya hiyo ama ni mtu mwingine. So sababu walichukua samples tutajua baadaye ni nini, kama ni yeye itaonekana. Sababu walifanya kila kitu. So yetu ni kusubiri familia tusikie ukweli. Hafla hiyo iliahirishwa baada ya shughuli ya upasuaji wa mwili wake kuchelewa na kufanywa Jumanne wiki hii. Familia yake sasa ikiirai serikali kuzingatia donda sugu la afya ya kiakili linalozidi kuwatesa wengi hususan maafisa usalama. Tell the government in very uncertain terms that the rate of mental health situation in Kenya is worrying, and it is worrying because of the challenges that our people are facing. And it's even more worrying when our leaders who are supposed to be helping us are the ones ridiculing the people on the ground. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Busara na Aman.